The 24-hour business economy seems to be booming a lot nowadays, especially in the slums. Saa tatu mwaga nimeingia hapa, kutayarisha kupika, kuna wateja wanakuja wanakula, mpaka usiku, bado naendelea. In our Bunge Mtaani debate, we post the question, is 24-hour business a solution to unemployment within our society? One thing, Mungu akukosea kitu usiku watu wanalia. Another thing, hakuna biashara nzuri inaendelea usiku. You don't know what inaendelea huko chini ya maji. Then unatuambia usiku, we have families. Mtu anakuwa very responsible. Akaokoa kwa family kwa sababu anyway, the wife will get away and get a family. Yeah. Huni umezidi kwetu hapa. Ndio, kila kitu iko balaa, taabu zote ziko hapa. Lakini leo, hebu nambie, watu wanafanya hivi kwa sababu ya kukaa bure. Watu wanafanya hivi kwa sababu ya mtu, asubuhi tangu jioni mtu hajakula. Ameambiwa na mwenzake ni aje bro, situshikanishe tu hapa mara moja alafu kwa leo. Kwa hivyo ikija hii ya masaa 24, itasaidia. Nato kwa hivyo naipinga, tuko na prostitution ina wadeja, unaona? So ukisema ati itakuwa ni 24 hours, umemaanisha 24 hours business service. Tunaweza support, but if we do not have the framework and policies, it cannot work.